wakati mwingi yeye amejulikana na mzee wa nini wa tumbo. Ukiangalia Sirio 7 tuliseme Turudi alimsaidia, wote walikuwa wanatafuta kazi. Si alipoingia akaingia pamoja na Ruto, walipoingia akasukuma akaingia Kala. Wakati wakati alimaliza kukule kipaki mwaka mmoja waende kwa election, akasema nyoka imefanya nini, imetoka pangoni. Wakati wa Uhuru vivyo hivyo. Kwa hivyo usitomjua. Na kile ndugu yangu anataka kusema ya kwamba Kenya ndio usema Afrika mzima, hiyo ni ndoto ya kwako. Maana Ruto akipiga kura, upiga kura yeye peke yake. Ni kama sasa hivi kura za hapa Kenya, lazima tulisema Raila atachukua, si ndio? Watu litoka. Alichukua, hakuchukua? So tukisema hii mambo ya AU ya kwamba Ruto amechukua, yani tuko na ile overconfidence, hiyo tutachitangaza, sababu hiyo tutaichua wakati kura zimepigwa. Maana ama marais tuliita hapo wataweza kuja, na kama wameitiwa muru utaweza kataa? Kama wameitiwa mkate si utakuja upewe? Lakini kwa wewe ndio unachua kijembe ngine hata kupiga. So tusianze kusema ya kwamba mzee lazima apite, lazima apite. Hiyo tutajua next year wakati kule imepigwa, hapo ndio tutakuwa na uhakikisho. Kwa hivyo mzee tunamfahamu vizuri. Mzee hata kiumane, na unajua kwake ni raha. Akiona kimeumana anajua kuna muru. Unajua ukiona kuna ile ndege tunayomuita vocha, huwezi muona kama hakuna ng'ombe amekufa hapo. So ng'ombe akifa utamwona akifa nini? Akisumbua, sababu anajua kuna muro. So naye Raila akiona kimekanyaga zini, anaomba waje kiumane kabisa, sababu kuna nini? Kuna muro. Tunamjua tu. Na ikiwa hapo simjuzi mliona alikaa kando, kasema waje jamaa wafanye nini? Wasukume. Baada ya kusema tunataka mazungumzo, bap ako hapo. Akachua hapo kuna nini? Kuna muro. Ah, jamaa hata wakisema tuzungumze, hawana party, hawana kiongozi. Hii sana ni chakula wamefanya nini? Wamemuundia. Ndugu mwingine anasema eti Kenya ndio usema tuliende Sierra Leone. Sierra Leone ndio jamaa wetu warudishwa hapo na majeneza. Sierra Leone. Maskari sana wengi sio waliita. Kongo, maskari wetu walienda Kongo, sio walifukuzwa. Walienda Kongo wakaambiwa mpaka kuja Bironi sande leave Kongo. Wakaenda. So Kongo hatukoleta amani. Mpaka sasa hivi kuna amani Kongo? Hakuna. Sudani kunayo? Hakuna. So tuseme Kenya ndio usema. Kenya ndio usema hapa Kenya. Lakini huko nje ni kwa wenyewe. Asante sana. Mr. Speaker, I don't miss my words. Niliusema hapo Raila akisupport William Ruto, na Raila anasupport William Ruto in protest. Sijui nitasema hii kitu mara ngapi ndio mweze kusikia. Mpaka nikawaletea mfano, kama wewe ni kijana yangu, wewe msichana, nilikwambia huyu msichana usioe, kwa unajua tabia yao sio mzuri. Wewe insist daddy lazima nioe. Alafu usikesho kutwa unakuja unaniambia daddy, kila siku huyu msichana anakuja ananifinya koo. Huyu msichana ataniua. Nitakujibu aje? Na ngoja akuue nikushike pale. Inamaanisha kwamba Raila Odinga is supporting William Ruto in protest ya kwamba I told you before ya kwamba this gentleman is not a good man. Mka insist, mkamwambia, mkaniambia wewe msee, wewe ni mdomo goroki. Ugoroki wangu napeleka kwake, sasa namsupport ndio atufinye sisi wote. Mr. Speaker, sababu gani mimi nasema I don't support William Ruto? Even my native fellow countrymen from the Rift Valley, pengine I know William Ruto than you know him. I think I know the guy more than you know him. Huyu jamaa ni hatari. But it is good. Wacha Raila, juu sisi ndio tulitwitia Raila tukimwambia, wacha sisi kama wa Kenya tujibebe msalaba yenye tulijitakia. Hakuna mambo ya Gen Z kuanza kusema ati oh, mara ile umetusalita. Ile sio Gen Z mara ya kwanza. Raila sio Gen Z. Second to that, mlisema amtaki mwanasiasa katikati yenu. Wanasiasa wameenda wakati group. Mna expect nini? When you say you don't want three politicians in your midst, politicians so that their political career is at stake, mnataka wafanye nini? Ile kitu mimi najua ni kwamba
Wacha William Ruto afanye Kenya atafanya, kama Wakenya watapenda wamrudishe kwa kiti, kama hawataki wamtoe. Thank you. Mr. Speaker, nina furaha kukuwa hapa. Mheshimiwa Speaker, nianze na mambo ya familia. Oh, kule natoka. Oh, naitwa Steven, natoka Migori. Lakini nyumbani ni hapa. Hapa. Nipate ule mkamba, nitatengeneza namna hii namna hii. Mambo yaende kwa njia nzuri. ili tu mix na Wajaluo, Kalonzo akisema namna hii, tunasema namna hii, tunaenda mbele. Hiyo ni kifamilia. Na ukioa bibi, maana wazee wako hapa watashauri vizuri. Nimekuwa nikiona baba yangu akiosha miguu na mama akirudi akiwa mlevi. Naambia mzee wangu mambo iko namna gani, anamtandika kidogo. So bibi ni vile umemtunza na ni vile umemwonyesha venye atakulinda. Kwa hiyo bibi akikuwa mbaya ni mwanaume amelegea kidogo. So hata ukioa kabila nyingine, kama wanafanya hivyo wewe fanya, lakini unamwonyesha kulingana na venye wanaume wanataka. Niingie kisiasa nisipoteze muda, Mheshimiwa Speaker. Acha nianze na maandamano. Na mbunge mwenzangu hapo alisema mtu akipigwa risasi ni hatia na ni vibaya sana. Unajua Gen Z chenye walikuwa wanafanya, walikuwa wanapigania vitu kadhaa. Ya kwanza ni corruption. Ya pili ni kukosa employment. Hata nyinyi mko na watoto hapo wamemaliza university na mnaangaliana na wao. Wengine wetu tunafanyanga mjengo na kadhaa wameenda university wamemaliza. Alafu serikali inakuja nasema oh, hatutaajiri mpaka mwaka moja iishe. Alafu hiyo mwaka moja kuna wengine watagraduate wakuje karibia 100,000. Mtakuwa 200,000 sasa. Tena ikifika wengine wakuje, wataajiri lini? Hakuna. Kwa hiyo heri watu waende kwa barabara. Na constitution inasema kwamba a right to picket and demonstrate lazima ikuwe practiced Kenya hii. Na sio Kenya peke yake, hata nyinyi mkiangalia Brazil ninaona walijaa. Bangladesh walifanya ile kitu. Kwa hiyo Gen Z wakienda maandamano haimaanishi kwamba ni vibaya. Ni kitu kizuri wanafanya. Na mtu akipigwa risasi anakuanga ameamua. Saa hii mimi nikipigwa risasi na nilikuwa maandamano, nilijua kile inaweza tokea. Kwa hiyo hata nikuwe compensated ama nisikuwe compensated, honestly nilikuwa najua naenda kupigania wenye wako nyuma. Unajua mtu akienda kupigana apiganii kama saa hii baba amekuanga akipigana. Baba ajipiganii by the way. Baba amepigana ili sisi to benefit. Na wale watu wengine, nataka niulize, imagine kama freedom fighters hawangefukuza mkoloni, saa hii sisi si tungekuwa tunateseka bado? Kwa hiyo mtu anapigania wale watu wanakuja. Saa hii tumeenjoy freedom. Saa hii unaweza simama kwa podium mtusi president. Nasikia wakati ya Moi ungejaribu hata kusema hivi unafinywa na sekunde moja. So hiyo democracy na freedom ndio mtu anapigania. Kwa hiyo Gen Z wanapigania wale wako nyuma. Na mtu akisimama kwa podium anasema analaumu Gen Z, mimi na mwananga kidogo, sitaki kutumia neno mbaya, na mwananga kidogo ni kama anaenda kando kidogo. Kwa hiyo Gen Z kila mahali wako. Na pia Gen Z hawasemi kwamba wanasiasa wasisimame mbele yao. Gen Z wanasema mwanasiasa asisimame mbele yao, mimi ni so corrupt, mimi hafanyi kazi, akiongea vitu ambazo hazirizoneti. Tuko dunia ambayo ni ya kiteknolojia. Saa hii tunaongea hapa, hii maneno yote itakuwa mtandaoni. So kukriticize mtu haimaanishi unamchukia. Ni kitu ambacho kinafaa. Finally, baba anasema anaenda AU. Mimi ni maoni yangu kulingana na mimi. Na kuna mtu anaitwa rais wa Burkina Faso anaitwa Comrade Traore. Traore amesapoti yule jamaa wa Egypt. Ako na kura moja. Hiyo kura moja tuseme itapitisha. Lakini hata tukue tunaangalia vitu kiwazi, tumekuwa very open. Ruto ama baba, kulingana na maoni yangu, ni venye tu wamekaa chini wakaona wacha wapange njia ambayo baba atatoka kisiasa yenye haitakuwa mbaya. Juu honestly, wewe kampeni wa baba ni president. President saa hii
angekuwa anaenda Kondele. Already asha support baba Kondele ndio mpenda. Hata Migori ndio tushamkubali. Kwamba Ruto hapo sawa. Lakini mimi sijamkubali. Mimi niko position kila time. Mimi ni sahi niko Kalonzo. Actually Kalonzo is the most best politician ule naweza sema. Na politician wale wasafi Kenya najuaga ni wachache. Najua Mudavadi lakini anajichafua chafua kidogo kidogo. Na najua Kalonzo Musyoka. So mimi niko zaidi ya Kalonzo. Hata ukura yangu moja itaenda kwake. Kwa hiyo raisi asitumie hii njia kupima pima watu. Yeye tu angeamua kama anataka support baba. Maana baba anapenda kila mahali. Hata mimi napenda baba. Aende amkampenie. Unajua si watu wa Kondele, si watu wa Migori, si watu wa kila mahali watapewa baba kura. Ni maraisi ndio watapewa baba kura. Na baba haizi enda kujiombea kura yeye peke yake. Lazima waone mwenye inchi anaomba kura. Sasa ujamaa wa Djibouti amesupportiwa na watu wengi sana na mapresidenti wengi. Alafu baba niliona maraisi wa wachache tu. Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda hatuko shua na ule mwingine wa South Sudan. Sasa out of 54 surely itapewa baba kura. Haiwezi. Sasa hiyo ndio inafaa mimi niseme baba wametafuta njia ya kumfanya retire from politics pole pole tu kwa njia mzuri. Yes, ulizo swali mheshimiwa. Yeah, asante sana speaker na wanabunge. Mbunge nauliza swali hivi. Sisi baba ana wa presidency wenye wanamsupport as we speak. My friend, do you know how many are supporting? 20 to 21 that are supporting baba. So when you are telling him Sautaore, siji nini, Anglophone, they will not vote for baba. So be straight, usituambie baba hana supporters. Baba nakwambia ako na 20. Sawa. Mheshimiwa, tuko na nchi 54, si ndio? Anasupportiwa na watu 21. Tupige hesabu safi. Kama ile tunafanyaga Kenya. Tunasemanga ni 50 plus 1. Ni nchi ngapi zimetoa watu wanagombea? Kenya imetoa baba. Hata kama hizo nchi tuseme ni 4, si ndio? Toa 4 zibaki 50 kwa kila nchi, si ndio? 54 divided by 2 ni ngapi? 27. Si ndio? Hapo 20. Assume hao watu wengine, assume hao watu wengine wapate 2 2 2. Times 5 ni ngapi? 10. 27 minus 5 18. Baba hapo 20. Unaona akipata kiti kweli? Sisemi mimi si support baba, mimi ni Mwafrika na na support baba. Ningekuwa rais ningempigia lakini sina uwezo. Unaona? Sio mimi nitapigia baba kura, ni marais watampigia kura. Hata tukuange honest mheshimiwa. Unaona? Kuna swali hili tu. Yes. Kuna swali. Yes, Eliza. Honorable member, wewe ni Mkenya. Rais wa Kenya William Samoei Ruto amesupport Raila Odinga, anaenda AU. Wewe mwenyewe unasema una kura. Kura huko naye tayari ni ya William Ruto. Sasa kura gani nyingine unataka? Mheshimiwa, tunaongelea kura ya kupea baba mheshimiwa. Kura ya kupea baba, unajua nataka nikwambie kitu. Oh, mimi sitapigia, sisemi mimi sitapigia Ruto kura. Lakini sitampigia. Kwa sababu mimi nitapea kura yangu Kalonzo. Hiyo ni 2027. Tunaongelea wale watu ambao watapigia baba kura kama chairman wa AU. Sio mimi. Sisi tunapigia Ruto kura. Tuko na rais tayari. AU watu watapiga kura ni marais. Ningekuwa rais ningepea baba maana mimi ni Mkenya. Kama venye Ruto ni rais atapea baba kura maana yeye ni Mkenya. Yes. Yes. Umepatana na serikali sasa. Ile inapanga mambo ya AU. We have to inform you. Number one. Africa AU AUC commission members. There are 51. Tunatoa mali, tunatoa hii kijana umetaja Ibrahim Terahule wa Burkina Faso, ile ni military, ile ni kijana ya jeshi. Weka kando. Kwa ana kula huyo. Ah, wewe kwa unahesabu nini bwana? We are speaking about the head of states.
yule kijana is a military state, sio head of state. Nataka tupelekane sawa. Serikali iko hapa bana. Tutakupanga. Utoe Guinea. Wachana Guinea Bissau. Kuna Guinea unafaa utoe. Utoe Mali na utoe Burkina Faso. Hizo inji sote ziliingia sababu ya military. Sawa. Sasa tuko na 51 countries. Tuko na Anglophone na Francophone. Of which hesabu tumepiga. Umesema kuna marais walionekana hapa Nairobi walikuwa wafiki 10. Hile ilikuwa ni endorsement. Wale tulipigia simu wakashika wakakuja Nairobi. Wakakuja wakasema tuko nyuma yenu. Saa hii tukiongea Raila Amolo Odinga ako na 19 countries senye ziko nyuma yake automatic. Hatuja kanyaga huko. Number 2, Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi ndiyo campaign chief campaigner ya government of Kenya, the machinery campaigner for mimi naongea mambo ya campaigner na ni junior. Yes, kuokoa wakati uliza swali. Haya, mimi nakuuliza hivi, hii hesabu unapiga sijui 54 divide by hii, hapana, haiwezekani sababu tinga anataka 34 countries peke yake round 1. Ikikosa tuende round 2, ikikosa tuende round 3. Sasa hii data unalete hapa, you are misreading these people. Number 2, hiyo si opinion, hiyo ni kitu ya ukweli. Number 2, swali ndio hii inakuja. Sasa mheshimiwa, mimi ningetaka kufanya namna hii. Sababu nimesikia wewe ni mambo namna hii namna hii namna hii, nataka kupanga hivi. Na uambie watu. Patia watu ni possibility gani unaona Raila anaenda kupata kwa hii? Ni nchi gani atapata kuwa ni ngumu? Sababu hata hawa marais unaniambia wana support ile kijana ya Djibouti, hatujaona one on one wakiongea kwa wana support. Hiyo pia ni chini ya maji. Zile nchi zimetoa hawa vijana wanasimama, moja ni Madagascar, ya pili ni Kenya, ya tatu ni Djibouti. Ile nyingine ni gani? Hapana, sio Seychelles. Mauritius. Sasa Madagascar tunaitoa sababu ni Highland, weka kando. Ndio uone kingpin wanatokea. Sasa mahali tuko na stiff competition ni Djibouti peke yake. Tunakubaliana hata rais wa hiyo nchi unaniambia ni mwanamke. Ni mwanamke. Sasa mimi nikitaka ukitoa data yako, toa my friend, ukiambia watu ile kitu iko ukweli inafanyika. Hii chuki mko nayo tinga kuungana na serikali weka kando. Sasa hivi tunatafuta kitu ya Africa Union. Si ya Raila Odinga, ya Kenya mzima. Marais wote wamekubali kukaa nyuma ya Raila Odinga, tulete kitu wapi? East Africa. Hii maneno mko nayo mnasema mko nyuma ya Karonzo. Karonzo ni mtu ya kujitangaza usiku Mombasa, tena ni mtu wa vision position. Weka kando, tukuje pamoja tutengeneze kiti ya tinga ikuje nyumbani, watu wote wapate. Nimewacha. Mheshimiwa, emotions kidogo kando. Mheshimiwa, nataka nikujibu mara moja kulingana na hesabu yako. Sitaki nikujibu kulingana na hesabu yangu. Mheshimiwa mbunge, nataka nikujibu kulingana na hesabu yako. Mheshimiwa, umesema Raila hapa na 19 countries, ndio? Unanisikia mheshimiwa? Hapa na 19 countries. Yes, nataka nikuangalie. Mheshimiwa, umesema baba hapa na 19 countries ina msupport. Na queen anahitaji 34, si ndio? Umetoa countries ngapi? Out of nimehesabu zimerudi 48. Ukitoa 4 zinabaki 46, si ndio? Ukigawia na 2 zinabaki ngapi? 23. Mheshimiwa, hapa na 19 na lazima win na 34. Unanielewa? 19 times 2 ngapi? 18. Mheshimiwa, tukoange realistic. Mheshimiwa, unanipata? Tukoange tu realistic. Hiyo sababu haiwezi. Okay, umeongea kama serikali, hiyo haiwezi. Okay, yes, siseme baba ni mbaya, baba ni mzuri. Na mimi nataka baba akuwe rais wa AU. Yeah. Lakini kulingana na maoni yangu, wametumia njia ya kumuondoa kisiasa polepole, na lazima tutumie njia mzuri ya kufanya baba akuwe rais, sio kwenda kukampeni kwa mbele. Okay. Asante.